Kenya wamezuri sana manake hakuna nafasi ambayo imekuwa like umri wa miaka 20 wakati Zakia Elgrini anapuliza kipenga chake kwa shiria dakika 45 za timu ya Cameroon goli moja ya kuzuri chariki midia nguvu mpya kipindi cha pili chariki midia mpira umeanza hivi tu naye pia umeanza na mambo yake chariki midia Shambulia juu kutoka soka assassin aliandaliwa pasi maridadi sana na mweza Keshalin Opista anapiga bonge la goli goli kubwa sana hilo lake mchezaji Charity Midewa nguvu mpya kipindi hiki cha pili amefanya badiliko kocha mkuu Belgian Badiliko limeza Tia cut chance kwa timu ya Harambee Stars. Ya Cameroon goli moja. Na ikiwa lazima Kenya wafunge, lazima wafanye kazi ya ziada. Haitakuwa tu rahisi. Fanya makosa kule. Mwanalima Adam lakini anajiburu pale mlinda lango yule Mikael Bihina. Ameanza kwa makao ya juu sana timu ya Kenya. Dhibitiwa kwa uzuri naye Esther Maitama. Ama timu ya Kenya Rising Starlets. Wanafanya makosa. Mageuzi na dada wa Cameroon ameingia ndani Ruto Kenyi na pia ameingia ndani Charity Midewa ambayo Kenya hawajaitumia wakati anaingia Andy Engane Mben ndoshe pale naye Shalin Opisa hadi sasa kwa jumla ama aggregate score kwa ni Kenya moja Cameroon manne amshamsha hiyo yake Charity Midewa tuone kama itaongezeka mengine pia ya leo ama jioni hii ya leo tia kichwa Valari Nekesa tisha Olin Juishi pembeni huku Sophie Lemana badilisha ngizi pembeni lakini cheza kwa uzuri nguvu mpya ya kipindi cha pili Ruta Kenyi kufanya masiara mwisho wa siku yupo ange mlinda lango Scovia Award Amekuja ndani Ruta Kenyi kuchukua nafasi yake. Judith Okumu na pia ameingia ndani Charity Midewa. Haya Valerie Kesa kimbiza ngoma sasa. Esimi Malin. Na ni kona ya pili, kona ya kwanza. Kucheza kona ana Arochi na kipindi cha kwanza baada ya madini yale. Kutoka kwao Mildred Cheche Betty Notemba haya Chimideo kwa mara nyingine tukini na ondosho hapa Fungaji wa goli Chimideo Kiwa anafunga goli lake la nne katika kampeni ya kufuzu kombe la dunia akafunga moja na Levi pia ameweza kuwafunga Cameroon Naomi Lesleto badiliko tu alitoka Judith Okumu beki wa kushoto ameingia Ruth Akinyi mchezaji ama mwanafunzi wa Mwaga maji ya zamzam kule lakini naondosha na Tabitha Amoit. Amoit kwa mara nyingine tena. Pambana Elizabeth Mutua. Leta cross hiyo kwa Engane Mben. Bado. Diki.
anaruhusu amerejea katika nafasi ya kiungo. Anaweza kutoka pia Elizabeth Mijeva. Pasi yake akaichukua mpingaji. Anaruhusu. Amelemewa pale naye Sophie Lemana. Kinakata naye Ruta Kenyi, nguvu mpya kipindi cha pili. Aliondoka Judith Okumu. Bilongo.